Abdul. Kwa nini mganga kataka kuku rangi yoyote sio nyeupe? Kuku ni kuku na Steve. Anataka wa nini huyu? Au tugaitwa tukatafuta mganga mwingine bwana. Amna wewe tumpelekee si kafara na wewe nani? Tukamle ndaro. Kafara sasa lazima uone na kuku. Huh? Yeye amekwambia kuku yoyote ana maana. Sasa bora huyu ambaye anakurahisishia. Kuna mganga mwingine atakwambia nataka mweusi, nataka mwekundu, nataka sio wa kijani, nataka kuku wa blue. Hasa huyu akakurahisishia mashaiti amekwambia nataka kuku yoyote madi awe kuku tu. Huh? Mkubwa ambaye ana nyama. Sasa si ndio huyu? Kwa hapa nitakuwa tajiri kweli ndio. Utajiri lazima wewe tu. Kama naona mademo anataka kuponisha bokea. Twende. Sikia ngoja. Twende. Ndei, hapa ni kwa mganga wewe kuna kichwa kichwa wewe sasa. Eh, tumeanza kupigana sasa wewe. Tumeanza kupigana. Choka macho. Unamchekea nani mimi nachekesha hapa? Mganga anaugua. Mganga anaugua. Mganga anaugua. Kadibonde kadibonde kadibonde. Sasa pana manukato. Nini? Wewe ndaro wewe perfume ya mizimu unapulizia wewe, ningeshangaa usione kitu, rudisha hapo. Hah? Zareo. Dalama dalama dalama. Masikia blaza, sisi ndio wale ambao tulikuwa tunawasiliana kwenye utumia message kwamba si mganga anayefanya nini, si hapa kuku. Ukatuambia tuje na kuku ndio wale. Haumi hata marare. Jadida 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 jadida. Kwa hiyo mama mleta kuku. Eh, tumemleta. Ngoja kwanza. Ngoja. Wewe nini? Huh? Sasa brother, kwa hiyo baada ya kumeta kuku tunafanyaje? Yaani umesikia? Mimi Steve, mwache brother ndo aelezee mwenyewe. Wewe niite brother, mimi ni brother. Mimi ni mganga, mtaalamu wa tiba za jadi. Nakupa utajiri, nakupa mali. Mwambie wewe, labda ndo ataelewa. Basi mwache atupe maelekezo yeye mwenyewe. Dada tukilindeni, sawa. Mbona mwacha huyo kuku? Sawa. Kisha baada ya hapo mnakaa baada ya siku mbili. Sawa, mnakuja kuchukua mifupa mkaitupe baharini. Hebu ngoja kwanza. Yaani tuache kuku alafu baadaye tufate mifupa. Wewe ninyi mnataka utajiri au mtaki? Hata utajiri ndio tunautaka, lakini kivipi brother? Yaani tuache mnataka mifupa, ungesema tu tuje na mifupa. Yaani tuache kuku tu. Hebu acha masiara. Hebu ngoja. Tupe dawa, sisi tumejitoa muhanga ndio tunafanyaje? Msikize kwanza. Ah, tukimwachia kuku afu tukaja mifupa, hiyo nyama inakuwa imeenda wapi? Anakula mizimu. Wee, mimi ndio nakwambia si tutafute mganga ambao mizimu yake haina njaa. Huh? Yaani mizimu inawaza nyama tena. Yaani ngoja nimwambie tu kweli. Yaani kwa hivi. Wiki iliyopita tulienda kwa mganga wa kwanza. Akatutia masheti ya ajabu, maana tuambia tukalale sio wapi, maana sio tendo wapi. Mimi kama simuelewa anachokifanya. Ndio maana tukapata na wewe utumia message ile kwamba wewe ni mganga. Tukasema Steve, acha neno wewe mganga wa kwanza, ndio kwa mganga wa pili. Acha. Sasa sasa mimi msiweza kuongea, naanza ku mimi naongea na unaongea. Eh. Sasa umesikia ndaro nikwambie again. Mganga, ngoja tuelewane kitu kimoja, tuache. Sisi ni sisi ni wacheshi, watu wa utani utani usijika. Umesikia? Kidinga mnachadia kidinga. Aliyekukosea ni huyu hapa, umesikia? Angalia. Steve, acha nataka kumfunua. Sasa mfunue tu mungu, sina mwambia. Huyu hapa ndo kaukosea. Mimi naondoka. Umesikia kwa yeye? Mizimu. Angalia una Ribaira. Wewe jiga. Ulifuata cheti chako cha darasa la 7? Alikuwa anaitwa Baila Mwasman nani? Matanga. Eh, Baila Mwasman matanga. Wewe ulisoma wote shule msingi wewe? Ulifuata cheti cha darasa la 7? Afsikili fela la 7 hiki, kumbe ikaja kujitafuta huko. Hado ndugu wangu, tutatuibiwa na wewe ndugu wetu kabisa. Milima ikutane binadamu ukutana. Ah, wewe mjinga. Ndio maana alikuwa anajificha. Ngoja. Huh? Kesho chao cha darasa 7 unaenda kuchukua? Wewe unaenda kuchukua. Mimi nichukua. Nilikuwa. Kuku tunamla mjinga. Unuruhe mafuta. Unuruhe mafuta tunao kuku wakitaka. Sasa nini sasa hivi? Hebu fanya hivi. Huyo mkuku tumleni tu jamani. Ana. Unataka tukumbe kuku umle peke yako. Wewe unaliwa na Baira Mumatanga, unataka uibiwe. Uliwa kiwarani mjinga. Sikia Steve. Kwa sababu kuku wote wamepona pona, tumchinje tu kuku, tumle wote tuko pamoja. Maana najua hizi ni njaa ila blaa. Ngoja, ulianzia wapi kwanza? Ngoja, wewe ni mganga kweli?
Mishapu ile kula tu kukuza watu kuoga. Ndio wewe unapinga tukwambia mganga tungeamini. Eti nimebadilisha na simu. Wewe kwenye simu na sauti nene mpinga wewe. Afu kweli mimi sikutegemea kama utakuwa ni wewe kweli. Jiko liko wapi tumle? Tumpi. Afu utupe kazi ya uganga kama ndio hivi. Ndio. Wewe mimi baki. Wewe mimi baki naongea naye hapa. Masikia hebu kwa mkwewe. Ulianza jana hadi kufika huko. Mambo tu unaona mtu tu anapandisha pandisha mashetani anataja taja vitu hivi na hivi. Unajua mambo ya mtu ukimtaja taja hivi na hivi akiamini mambo yanakuwa kweli. Sasa kitu anachokosea wewe Bailam. Mganga sio lazima utishe. Sasa wewe ulivovaa hivi unajua kuna dawa zenu mtoga mnaambia wadada tu kwamba ili dawa ifanye kazi lazima ushiriki tendo la ndoa na mganga. Wanakataa kwa nini? Mnavaa ovyo ovyo. Mimi nimeenda Dubai juzi. Waganga wanavaa smart. Unakuta mganga amevaa suti. Hata mganga mwambia mteja kwamba lazima tushiriki tendo. Hakatai. Wewe ulienda Dubai? Nilikuwa Dubai. Uko Tanzania? Eh. Mjinga. Toto kachinja kuku. Sikia ngoja kwanza. Bila wewe mjinga. Uko unataka tuibie kuku? Hapa ningewaibia. Mbona mko mnaingia kuna line? Na ulupa. Ah, sasa tunaenda hivyo ndani kama? Aviache sasa hapa wateja wanakuja sasa hivi. Wateja gani Bailam ni mganga kwani acha ujinga. Acha ujinga naye Bailam. Na unataka kuibia watu? Yes, ni nini hapo? Musa. Wewe si kwa kiongoza michezo, kumbe michezo yenyewe ndio hii. Sio si kwa kiongoza michezo. Na ulikuwa hivi ulikuwa ulikuwa hata au TICS ile. Mtoka Sogezeni sahani huku basi. Tunamjua mwalimu Dickson na Madengo. Hah? Alikuja hapa baba. Na alikuja, alikuwa anatafuta dawa. Maisha. Na shida zake mambo ya shuleni huko anafundisha mshahara utoki mapema. Kwa hiyo mjue mjinga tusingekukomalia huku mkuna mla mwenyewe peke sasa hivi. Na nyewe mngebaki kwenye historia. Unaelewa? Mhm. Yaani katika maisha asitokee mtu wa kukatisha tamaa. Hah? Usina wewe umeamua kuwa mganga. Kesho tunaanza kutangaza biashara nyingine wala hapa tunakula kuku. Mhm. Safi. Na kitu tunaomba kujiongeza. Sasa Bailam. Hah? Kweli kwa mwinga ndo lazima unyoe upala. Wacha kupenisi kudanganya. Tuwe hapa hapa kwa sababu sisi tunakoishi kodi maisha. Tokeni wateja wakuja hao basi. Mtatwende jikoni. Umesikia tupa tupa bali. Mwelekeo, sawa. Eh? Mwelekeo nakuja. Ah, sawa. Yes, upo. Au nikae tuwasaidie kwa. Mbaya mtoka wapi? Na unifundishe kuagua. Eh? Mtoka basi. Naona kuna tatizo kubwa sana. Tatizo lipo kubwa sana. Na usipoliangalia tatizo hili milele na milele. Ah, Azai. Saidia mtaa. Nawasaidia. Nawasaidia. Ndio ndo ndio kwa kwa madi uweze kusema. Ngelebwa. Sasa tatizo lipo kwenu, lipo kwako wewe. Ndio. Huyu amefungwa na mama mkwe. Yaani mama yako wewe amemfunga huyu asizae. Wewe ugopi? Miaka mitatu hamjapata mtoto, ugopi? Sasa mtaalamu. Mimi mbona mama yangu alishafariki? Nazungumzia mama zako wadogo. Wewe una mama zako wadogo? Yaani mama yangu mimi alizaliwa peke yake. Aya. Au, achana nao. Sasa sikiliza. Sawa. Mimi naenda kule masharti. Sawa. Au mama zako wadogo, mama zako haikamwi. Sawa eh? Sasa basi, unatakiwa mlete jogoo watatu ili kufungua palipofungwa. Sawa? Tume majogoo watatu kwa sababu mizimu imeongezeka hapa. Nimeogopa kwanza kusema. Na Bailam. Bailam eti njoo. Njoo kuna kitu tunabishana eti. Nani aosha sufuria? Eh? Unasikia Bailam? Njoo tuondoe utata, afu uli watibu. Dada samani njema. Dada na kaka samani mara moja tu anarudi. Wao siongee kama mtu mwema wewe. Umesikia? Wewe wacha wateja njoo kutusikiliza tunarumbana, tutaumizana. Unasikia Bailam? Uganga kazi. Ametaka paja nikamwachia. Eh? Akataka kidogo. Naomba wewe kukutumia kuja naye sisi leo kukutumia kuja naye.
Alikuwa bayan tumle. Tumechinda, tumekula kila kitu anachotaka tunampa. Na masufuria kuosha hataki. Sasa hataki eti nisemea biba. Umesikia Bairamu? Angalia. Sasa ndio ananipiga. Ndio ananipiga. Nyoko. Yaani wewe. Yaani mimi napigwa na wewe unaangalia. Nitafikaje hivi karagosi vya uongo?